Ndugu wanahabari, nataka kutoa taarifa ya hali ya usalama nchini kwa kipindi cha kutoka Januari mpaka mwezi Novemba mwaka huu. Kwa jumla, hali ya usalama nchini imeendelea kuimarika siku hadi siku. Hii inatokana na kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanywa na jeshi la polisi, lakini pia kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini pia ushirikiano kutoka kwa wananchi ambao wamekuwa wakilipa jeshi la polisi taarifa zinazohusiana na wahalifu, lakini pia uhalifu. Kutokana na taarifa hizo, basi jeshi la polisi limepata mafanikio makubwa ya kupunguza matukio makubwa ambayo yalikuwa ni kero kubwa kwa wananchi, hususan makosa ya unyang'anyi kutumia silaha, mauaji, lakini pia ajali za barabarani. Kwa kipindi hicho cha mwezi Januari mpaka mwezi Novemba, tunaona matukio ya unyang'anyi kutumia silaha yamepungua kwa kiasi kikubwa kulinganisha na mwaka uliotangulia, yani mwaka 2019. Kwa kulinganisha vipindi hivi viwili, tunaona kwamba mwaka 2019 kwa kipindi hicho cha Januari mpaka Novemba kulikuwa na matukio 378 ya unyang'anyi kutumia silaha, wakati mwaka huu kwa kipindi hicho yako matukio 273 ambayo ni pungufu ya matukio 105, sawa na 27.8%. Na sasa matukio haya mengi hayahusiani na matumizi ya bunduki kama ilivyokuwa zamani. Ni matumizi ya silaha nyingine ndogo ndogo kama panga, nondo, visu, na marungu, vitu kama hivyo. Lakini matumizi ya bunduki kwa kweli kwa asilimia kubwa sana sana yamedhibitiwa kwa kiwango kikubwa katika mikoa yote ya hapa kwetu Tanzania. Pia hata matukio ya mauaji nayo yamepungua kwa kiasi kikubwa. Mauaji ambayo yalikuwa yanasababishwa na matukio mfano ya unyang'anyi kutumia silaha, ni kwamba nayo yamepungua sana, kama hayapo. Sana sana matukio mengi ya mauaji sasa hivi yanatokana na imani za kishirikina, wivu wa kimapenzi, lakini pia wananchi kujichukulia sheria mkononi. Haya ni mauaji ambayo yanahitaji sana kutoa elimu, lakini pia kushirikisha wadau wengine, ikiwa ni pamoja na viongozi wa dini. Kwa mfano, matukio ya mauaji yanayotokana na wivu wa mapenzi ambayo kwa sasa ndio yanayoongoza, viongozi wa dini tunaamini kabisa kwamba wanaweza kutoa mchango mkubwa sana, kwa sababu haya yanatokana na mmonyoko wa maadili. Kwa kiwango kikubwa niseme mauaji nayo yamepungua. Lakini tukiangalia pia hata kwenye matukio ya usalama barabarani, ajali nyingi sana zimepungua ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa kipindi cha Januari mpaka Novemba mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana, tunaona kwamba matukio ya usalama barabarani yamepungua kama ifuatavyo. Matukio ya ajali kwa mwaka jana, kipindi cha Januari mpaka Novemba, kulikuwa na matukio 2,722, lakini mwaka huu kuna matukio 1,800. Kwa hiyo kuna upungufu wa matukio 922 ambayo ni sawa na 33.9%. Lakini ajali ambazo zisababisha vifo, mwaka jana kwa kipindi kama hicho kulikuwa na ajali 1,117, wakati mwaka huu kuna ajali 935. Kwa hiyo kuna upungufu wa ajali 182 ambayo ni sawa na 16.3%. Pia waliokufa mwaka jana kwa kipindi kama hicho cha Januari mpaka Novemba walikuwa ni 1,329, wakati mwaka huu ni 1,158, ikiwa ni pungufu la vifo 171 ambayo ni sawa na 12.9%. Waliojeruhiwa kutokana na ajali hizo kwa mwaka jana ni 2,717, lakini mwaka huu ni 2,089, kukiwa na upungufu wa majeruhi 628 ambayo ni sawa na 23.1%. Kwa hiyo ukiangalia, unaona jinsi ambavyo ajali zimepungua, vifo vimepungua, majeruhi yamepungua. Hii yote tuseme kwamba ni kwa sababu ya kazi kubwa sana ambayo inafanywa na jeshi la polisi, lakini pia kushirikiana na wadau wengine wa usalama barabarani kutoa elimu, lakini pia kuchukua hatua za kisheria pale inapobidi. Hivi karibuni kumezuka wimbi la uchomaji wa shule, hasa mabweni. Katika kipindi hiki cha mwaka huu, kwa sababu mwaka jana matukio kama hayo yalikuwa yanatokea ni kidogo sana, na sababu zilikuwa ziko wazi sana.
sana sana ilikuwa ni hitilafu za umeme. Lakini mwaka huu tunashuhudia kulikuwa na matukio ya kuchoma shule ambayo yanafikia 31. Shule zilizokuwa moto ni 17, hizi za taasisi za dini pamoja na za watu binafsi, lakini za serikali zilikuwa ni 11. Kwa hivyo jumla ilikuwa ni 28. Jumla hii inakuwa ni ndogo ya shule zilizoungua, ni ndogo kuliko matukio, kwa sababu kuna baadhi ya shule ambazo kuna matukio yalijirudia. Lakini katika uchunguzi uliofanyika, sababu ya mashule hizo kuungua tumebaini hayafuatayo: kwamba kuna shule ambazo ziliungua kutokana na hitilafu ya umeme ambapo ni matukio 11, lakini kuna ambazo zilitokana na migogoro mashuleni, haya yalikuwepo matukio 10, lakini kuna tukio moja lilisababishwa na uzembe, na ambayo bado inaendelea na uchunguzi, na mwisho wa siku tutatoa taarifa kwamba sababu ilikuwa ni nini ya matukio 9. Katika matukio haya wapo watu ambao wamekamatwa kuhusiana na matukio hayo, ambao ni kama ifuatavyo: wanafunzi waliokamatwa ni 32, walimu waliokamatwa ni 2, lakini walinzi ni 2, wengineo ni 5. Kwa jumla watu waliokamatwa jumla ni 41. Utaona kwamba waliokamatwa wengi ni wanafunzi, kwa sababu ukiacha haya matukio ambayo yanatokana na hitilafu za umeme, matukio mengi yanaonekana kusababishwa na wanafunzi wenyewe, aidha kutokana na migogoro ambayo iko katika shule husika. Baadhi ya wanafunzi wanaonyesha kuto kubaliana na mambo fulani fulani yanayoendelea katika shule zao, lakini wengine kwa kushawishiwa au kudanganywa na watu ambao hawana nia nzuri. Jeshi la polisi limeweza kuwatia mbaroni wahusika, lakini kuna matukio haya ambayo yanasababishwa na hitilafu za umeme, ambako mengine yanaonekana kwamba ni kwa sababu ya vifaa vinavyotumika kwenye miundombinu ya umeme kuwa hafifu, au majengo yenyewe yamechoka, ni siku nyingi hayajafanywa ukarabati. Kama ukaguzi ulikuwa unafanyika kwa kipindi, naamini kabisa kwamba haya yatagundulika, na hivyo tungeweza kuzuia matukio kama haya kutokea. Tunajua kwamba kuna baadhi ya uhalifu walikuwa wanajihusisha na matukio ya kihalifu ambao wameachiwa kwa sababu mbalimbali, au wametoka magereza kwa sababu mbalimbali. Kuna ambao wamemaliza vifungo vyao, kuna ambao wamepata msamaha wa parole, kuna ambao wameshinda rufaa zao, lakini kuna ambao wamepata msamaha kwa mujibu wa sheria. Niseme kule magereza alikokaa, tunaamini kabisa kwamba walijifunza. Kwa hiyo wanaporudi uraiani, tunategemea waje kuwa raia wema. Kuhusu makosa ya usalama barabarani, niwaombe ndugu zangu madereva wa vyombo vya moto, watambue kwamba wamebeba roho za watu. Wafuate sheria zote za barabarani. Ndugu zangu, kama mnavyokumbuka, miaka ya karibuni tulikuwa na makundi ya watu ambao wanajihusisha na mauaji katika maeneo mbalimbali, mfano kule Kibiti, kule Tanga, kule Mwanza na kwingineko. Watu hawa walikimbia wakakimbilia katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nchi jirani kule Msumbiji. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine tumekuwa tukiendesha msako, watafuta kokote waliko na kuchukua hatua mbalimbali. Lakini pia kuwaonya kwamba matukio haya hayatakuwa na manufaa yote kwao. Wapo baadhi ya wanafunzi wametoroka kwenye mashule na kwenda kujiunga kwenye makundi kama haya. Baadhi yao tumewakamata, lakini wengine tunasikia wamevuka mipaka, wameenda nchi jirani huko wanakoendesha matukio ya kihalifu, mfano kule Msumbiji. Wazazi, ni vizuri mkafuatilia nyenendo za watoto wenu walioko mashule. Tuungane kwa pamoja kukataa uhalifu. Nirudie tena kwamba Tanzania bila ya uhalifu inawezekana.